Timu ya Ulinzi ilibanduliwa nje ya kombe la mashirikisho barani Afrika licha ya kupata ushindi wa mabao matatu bila jibu dhidi ya Smoha kwenye mechi ambayo ilichezwa kwenye uwanja wa Kenyatta mjini Machakos. Ulinzi ilianza mechi hiyo vizuri baada ya Samuel Onyango kutia kimiani bao la ufunguzi kunako dakika ya 10. Kisha mchezaji huyo akafunga bao la pili na kuipa timu hiyo matumaini ya kufuzu raundi ya pili ya dimba hilo. Katika kipindi cha pili, Omar Mbogi alifunga bao la tatu, lakini halikutosha kwani Ulinzi walibanduliwa nje kwa jumla ya mabao 4-3.